huyu Duale mimi nilitoa yeye kule alivyokuwa anafanya huko Mombasa, mimi nilileta yeye hapa Garissa, nikaweka yeye pamoja na wale maimams ambao walikuwa wanaongozwa na Sheikh Mawia, si mnakumbuka? Nikamwambia huyu kijana nataka asimame hapa. Ruto na Uhuru walikuwa hawamtaki yeye, mimi nimetoa yeye kule kwa takataka nikaweka pale juu. Na nikagharimia kampeni yake yote. Sasa kila mahali akienda natusi mimi tu. Natusi mimi tu. Nikasema huyu ya kijana hana adabu. Huyu ni mwanaharamu. Sasa lakini shauri yake hiyo mimi nawaachia Mungu. Hata watoto wakitusi baba yao unaangalia tu, mimi nahurumia tu. Siwezi kupigana naye. Si amekosa adabu, sio? Amekosa adabu, sio? Anasibu mtu kama Ruto ambaye vile vile hana adabu. Eh? Anasibu pale, manake yeye anajua wanaiba pamoja. Wanaiba pamoja. Wanaiba pamoja. Lakini mimi nataka yaone hapa Garissa ya kwamba Garissa bado imebaki imara, ni iko ndani ya ODM. Wangapi ODM inaone kwa mkono?